yuko mmoja alishiriki kabisa tukio baya kabisa la kumfukia mtoto. Yako matukio ya watoto, mtoto mdogo sijui alitupwa, sijui alitelekezwa, akashambuliwa mpaka na mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Hizo ndo sauti za wapendwa, si ndivyo mimi nashukuru kwa sababu ya muda, na mimi leo ni mgeni wa heshima. Sasa kwa utaratibu, ukiwa mgeni wa heshima uongei kuzidi mgeni rasmi. Nataka useme machache ili mgeni rasmi awe na uwanja wake. Na mgeni rasmi wetu kwa kweli ni mtu mzito kwenye kanisa na nchi. Tumpige makofi mengi sana. Baba Askofu, makamu askofu mkuu wa kanisa la TAG Tanzania, sio mtu mdogo, si ndio jamani? Baba Askofu, kwa niaba ya serikali na wananchi wa Mbulu, kwanza nichukue nafasi hii kukaribisha. Karibu sana kwenye wilaya ya Mbulu. Nikuhakikishie wilaya yetu ya Mbulu iko salama sana. Na toka mwaka umeanza tunamshukuru Mungu, tunapata wageni wakubwa wakubwa wa kiroho. Naamini baraka zitakuwa nyingi sana kwenye mwaka huu. Basi na mimi nianze kujitambulisha, inawezekana wengine wananisikia hawajai kuniona. Mimi naitwa Michael John Semindu, ndiye mkuu wa wilaya ya Mbulu. Na Baba Askofu, mimi kwenye wilaya ya Mbulu sasa nimefikisha mwaka mmoja. Niliteuliwa kuja hapa tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka jana. Na sasa nimemaliza mwaka na mwezi mmoja. Namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii. Pili, nikushukuru wewe kwa ujio wako. Tunaamini wiki kadhaa zilizopita tulikuwa na ugeni mkubwa wa kanisa lako pale Dongobeshi. Tulifanya mambo mazuri na kwa kweli walituachia baraka kubwa. Na leo tena umekuja wewe kwenye wilaya yetu hii. Nasema tunamshukuru Mungu sana na Mungu akubariki, na karibu tena, isiwe mara ya kwanza kuja Mbulu. Na tuhakikishie tutakukaribisha wakati wote. Jambo la pili, ni kuhakikishie serikali na wananchi wa Mbulu tuko pamoja sana na kanisa lako. Kwa hiyo unapokuwa Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, ujue kabisa kanisa langu pale wilayani Mbulu liko salama, linapata ushirikiano wote wa serikali na wananchi wake. Na kwa kweli tunashukuru kanisa lako, ni moja ya makanisa ambayo tulikutana nao viongozi wake, na pia wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana na serikali. Na nakumbuka hata mara mwisho tukielekea kwenye uchaguzi, kanisa lako ni moja ya makanisa ambayo tulishirikiana nao kumwomba Mungu atusaidie wilaya yetu iwe salama, uchaguzi uende vizuri na maendeleo yetu yaende vizuri. Na kwa kweli kupitia maibada hile, maombi yale ya kanisa lako, Mungu alijibu. Wilaya yetu ilikuwa salama kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi tulikuwa salama. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mungu wetu. Jambo la tatu, ni kuhakikishie mimi binafsi kama Michael Semindu, lakini kama mkuu wa wilaya, napata ushirikiano wa kutosha sana kutoka kwenye kanisa lako, na nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wote waliopo hapa. Kwa hiyo uwe na amani kabisa. Serikali hapa iko pamoja na mkuu wa wilaya pia yuko pamoja sana na kanisa lako. Kwa sababu ya muda, uniruhusu niseme maneno machache tu, na mimi nitakuwa na maombi 5 kwako, lakini nitayasema kwa dakika 2. Ombi langu la kwanza kwako na kanisa lako, ni waombe sana, tumuombe Mungu atujalie amani kwenye nchi yetu. Ombi langu la pili, tamuomba Mungu atujalie amani kwenye familia zetu. Ombi langu la tatu, tumuombe Mungu atujalie amani kwenye mtu na mtu, kwenye uhuru wa ibada na kwenye jamii zetu na shughuli tunazozifanya. Ombi langu la 4, tumuombe Mungu atujalie amani katika mioyo yetu, shughuli zetu, kazi zetu na yote tunayofanya katika kipato chetu cha kila siku. Ombi langu la 5 la mwisho ni kuombe Baba Askofu. Wilaya yetu tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru sana rais wetu. Tumeletewa miradi mingi, huduma nyingi za afya, ufaulu na vitu vingi tumefanya vizuri sana. Lakini tunayo changamoto kubwa sana inatukabili, na ambayo ni vema tushirikiane kama jamii. Sisi kama serikali peke yetu hatuwezi kufanikiwa bila msaada wa jamii. Siku za karibuni, Baba Askofu, tumekabiliwa na changamoto kubwa ya ukatili kwenye jamii yetu.
tuna matukio mengi ya ukatili ambayo naamini kanisa lako, wachungaji, waumini na sisi kama wakazi wa Mbulu tukijiunga kwa pamoja kukemea jambo hili litafika mwisho. Tumekuwa na matukio ya ukatili ambayo hayakubaliki. Tumekuwa na matukio mengi sana ya ubakaji, ulawiti, vipigo, kutupa watoto, mambo ambayo hayapendezi. Labda niseme machache tu na niombe, kwa sababu tunaamini mambo yote huwa yanaanzia kwa Bwana. Bwana akilifanya katika roho, basi yanatokea katika mwili. Ndio, na mimi naamini hivyo. Sasa labda niseme machache au mmoja tu. Kwa mfano, Baba Askofu, kwa kipindi kifupi sana cha mwezi huu wa pili tumekuwa na matukio mengi ya kutupa watoto. Nikikwambia matukio machache kati yalirekodiwa, nadhani katibu tawala yanafika matukio 7. Unaweza ukaona tatizo ni kubwa kiasi gani. Hayo ni matukio ya kutupa watoto tu nimeyaongelea. Na hayo mengi yametokea kwenye maeneo yetu ya miji, hasa hapa Mbulu mjini na miji mikubwa ya Dongo Beshi na Haidom. Lakini wako wenzetu, yuko mmoja alishiriki kabisa tukio baya kabisa la kumfukia mtoto. Nasikitisha sana, kwa sababu tuko madhabahuni na jamii tunayo. Jamii tukikemea jambo hili itaisha. Yako matukio ya watoto, mtoto mdogo sijui alitupwa, sijui alitelekezwa, akashambuliwa mpaka na mbwa. Lakini yako matukio ya kutupa hao watoto. Ndio maana nimesema kwenye mwezi huu tunarekodi matukio karibia 7. Lakini hawa ni watu tunatokana kwenye jamii yetu, kwenye maeneo yetu, na wanatokana na sisi. Kwa hiyo naamini ndugu zangu, tukishauriana kwa pamoja, tukishirikiana kwa pamoja na tukakubaliana kukemea jambo hili, tutaishinda hii vita. Na mimi naamini kwa kuwa tumeleta umbili madhabahuni, hii vita tutaishinda. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, nimeona kina mama, wazee wenzangu, vijana, watoto, tukemee jambo hili, halikubaliki. Mtoto au kupata watoto ni jambo la baraka. Kwa nini tufanye tukio hilo baya? Lakini tumeendelea kukabiliana na matukio mengine kwenye wilaya yetu. Na bahati nzuri vyombo vyetu vimefanya kazi nzuri. Wengine tumewafanikiwa kuwakamata na wengine hawajafanikiwa kuwakamata. Kwa Baba Askofu, kwa sababu ya muda, niombe sana na wachungaji wako hapa makanisa mbalimbali, wazee kwenye jamii, mnisaidie na tusaidiane kukemea jambo hili la ukatili. Hali tuliofikia nayo ambayo tumeanza nayo mwaka sio nzuri. Kwa hiyo hilo lilikuwa ombi langu kwako. Mwisho, kama nilivyosema, nikuhakikishie tena, ofisi yetu, ofisi ya mkuu wa wilaya, taasisi za serikali, tutakuwa tayari wakati wowote, muda wowote, kuhakikishia kanisa lako na waumini wa makanisa yote na madhehebu yote yaliyopo katika wilaya yetu yanafanya shughuli zao kwa uhuru, kwa haki na amani. Na wakati wote watapohitaji msaada wa serikali, wasisite kufanya hivyo. Lakini pia nikuhakikishie, sisi ni viongozi, tunaishi katika nchi huru ambayo tunaamini katika uhuru wa watu kuabudu. Kwa hiyo nikuhakikishie ndugu zangu, viongozi wa makanisa wote waliopo, serikali itatoa ushirikiano wote ili kuhakikisha huduma zenu zinafanyika vizuri. Watu wanaabudu, wanasifu na kuomba na kusali na kufanya dua pasipo bughudha yoyote. Jambo hili tutalihakikishia, na ninakuhakikishia tena tutatoa ushirikiano na tutahakikisha shughuli hizo zinafanyika. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa nafasi hii, niwashukuru kwa heshima hii. Lakini pili, niwapongeze sana kwa kufikia miaka 50 ya huduma ya kanisa letu. Sio jambo dogo, naomba tujipigie makofi mengi sana. Pili, nishukuru nafasi hii na mimi kuwapongeza sana kamati ya maandalizi ya tukio hili. Tukio hili zuri, limependeza, limefana, naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na mwisho, toka nimefika hapa nimeona kwaya zimeimba vizuri sana. Kwa kweli nimevutiwa sana. Ni kwa sababu ya muda, Baba Askofu, ninasubiriwa sehemu nyingine. Kama hapa tunapokea shule kutoka kwenye taasisi zetu, lakini ningekuwa na nyinyi hapa. Lakini nimevutiwa sana, kwaya zote zilizoimba hapa zimeimba vizuri, na wapongeza sana, tuwapigie makofi mengi sana. Baada ya kusema hayo, niwatakie shughuli njema, niwatakie maandalizi mema na miaka mingine 50 ya mafanikio makubwa zaidi hapa. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Na Baba Askofu, unipe kibali sasa niendelee na ratiba inayofuata. Asanteni sana kwa kusikiliza. Amen. Karibu na kanisani pia.
Ongeza makofi tena.